I do have money. I do have money. Bas. No, kidogo. Unajua? Okay na. Tunaenda kulingana na programu. Tuseme Kiswahili ama Kizungu. Tunaenda kulingana na ngoa. Imadhi. Imadhi. Welo chalango, welo chalango. Sorry. Welo chalango. No. No, in fact, I want to tell you one thing today, okay. My brother and sister. Yes. One ginyako. Madi to way, Ginyakoma Madi talk way. How are you going to put it? No, before we put it. Ginyakoma Madi to way, talking about Madi to way, you got a kimule. No, Changimi Mula, Malia, Cochangima, Ogina, Telemula, Ma, Inayako, and then I bet Yako. No, Timane can be what I want to be one can know. Yes, what a new festival, Tango to work. Yes, you change your pocket locker. You change your pocket locker. One called Arena Media Services. Yeah. One called Skiza. Yeah. Na Safaricom. Yeah. One called Gidi. One called. Hey. One you get? You want to get Hennessy? One get Hennessy. Hey. Hennessy. No, Hennessy. Ni koma maki mado. Ongea na lugha ya Kiswahili kidalua alafu mimi na geuza na lugha ya Kikuyu. Kwa sababu nataka kila mtu asikie kitu inaendelea. Yes. Ongea juu ya Safaricom kwa inini hiyo. Alafu mimi naongea lugha ya Kikuyu. Kwanza kabisa wewe unasikia lugha ya Kikuyu, tega masikio yako, sema. Kwanza kabisa tuko na no, wewe unasema na mimi naongea kwa Kikuyu. Twende kasi. Wanigi Arena Media Services. Oh, yeah, Ganet, Limited. No, you are to team to your watch. Arena Media Limited. Kwagerewega ni audio kwa Arena Media Limited. No akwe ne ure. Machielo. Machielo. Aya. Machielo anikisikiza by Safaricom. Wegane di wako radio a Safaricom skiza. Ne akore di akakare ni ne ure. Ure, ure. No, sasa chakinuo kendo kaa tukula wacho gido nini, gido kongo. Sasa naongea kilunga kikongo. Wadao karisikiza kacha. Yeah, sema tena. Wanigisikiza by Safaricom. So hivi naongea kikongo, kama unasikia lunga kikongo, teka masikio, twende. Wanigisikiza by Safaricom. Tubina ya zambe Safaricom sikisa na limbina yunga aina motema. Aya, wanigihenesi. Toaka ena mobimba na ngai enasi lumbea lumbena kowela na lekwasa. Wani kodi renegade air. Esakoya elekele air ni bolingo na ngai yoyoyoyo. Ogina kanyi bago jogu. No, kona uondoji. Ipa manjogi. Aya, so. Yes, gisani. Gisani. Wadu wani mwadu wa songi ni chap chap. Sani wadu aronia. Yuki chodo wadu wako jakubika. Chike maskiza filmari enda. Wewe toa simu yako wacha. Enda kwa mali inaandikwa message. Mali ya kutuma message, mali. Enda tuma message. Chap, mali ya kutuma. Fika pale kwa message. Tunaenda kwa sikisa. Fika pale kwa message. Ukitaka kupata hiyo sikisa ya presida, unafanya nini? Unafanya nini? Una dial star. Yeah. Lo ready to return money. No, yeah, what make me as a guys? What got us it? Una dial star. No, madam, kidogo, madam toa simu yako. Anaachiko, digo simu yako. Kusiyoga simu. Wewe, toa simu. Aya, chap. Nani, toa simu. Wewe, pia toa simu. Aya. Luo kwezo. Una dial star. Aya, kidogo. Sema sasa. Una? Yes, una dial star. Yeah. 860. 860. Star. Yeah. 77 hash. Yeah. Mane geni duaro tumane. Mane duaro tumane. Wabire wangwana. Wano wangwana. Mane udo wangwana. Wano meto kenwa. Mulume jaka. Wangwana budo kenge. Kwenda budo kenge. Mwisho siyepe ni. Mwano suja mani waro. Ndakeje to siyepe. Kuruna jaka dika. Yes, mwano wangwana. Rudia tena. Sita. Mwenye amepata ate aone tu yaonye. Sita. Mwana kwa sita. Nani amepata wangwana. Laja. Nani amepata wangwana? Hey. Wacha nisome.
Kwa hiyo, tafadhali kama uko hii side, naambiwa the fifth president of Kenya. Yeah. The fifth president of Kenya. Kama uko huku tafadhali. Hebu songa kidogo. Ajikuta. Wale wa nyuma. Tunaambiwa kama uko hii side, tupatie nafasi tafadhali. Tokeni hapa nyuma wale wako hapo kwa side, tokeni nyuma tafadhali. Yes.